السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وبعد. Leo katika kikao chetu twazungumza talaka katika zama za ujahilia, at-talaqu fil jahiliyati. Talaka katika zama za ujahilia, kana ul'ubatan biyadi rajul, zilikuwa talaka za mchezo ambazo ziko mkononi mwa mwanamume. Wakana yakau ala almar'ati dhulmun kabirun, na ilikuwa ikipatikana kwa mwanamke dhulma kubwa sana, mwanamke akidhulumiwa sana. Kivipi mwanamke alikuwa akidhulumiwa sana? Kwa namna ambavyo hili la talaka lilikuwa likitimia kwa kutumika talaka kama waraka, kama karatasi ya dhiki na tabu ya kumpa mwanamke, min ajili talaubi biha, kwa ajili tu ya kucheza naye na kumfanyia mchezo, wastighlaliha, na kutumia mbinu hizo majahili kwa lengo la kufaidika kupitia kwa mwanamke, waltihadiha, na tu kukeuka mpaka kwa udikteta wa mwanamume kumfanyia mwanamke. Kwa namna ambavyo vitabu vinatuzungumzia kwa kusema, waljadiru bidhikri anna almar'ata kanat tu'kalu hukukuha, na ambalo linastahiki kusemwa ni kwa mwanamke zama za ujahilia, ilikuwa haki zake maskini zikiliwa, na vile vile mali yake yakinyakuliwa kwa kupokonywa. Isitoshe, watu'dhalu bimaana tumna'u ba'da talaki, alikuwa kizuiwa baada ya kuachwa, au wafati zauji, ama baada ya kufiwa na mume, min antankiha zaujan tardha, kuolewa na mwanamume mwingine anayeridhika naye maskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 232 suratul Baqara kasema hivi: wa idha tallaqtumun nisaa, na munapowataliki wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakafikisha muda wa kumaliza yada zao, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun, musiwazuie kuolewa na waume zao, idha taradhau bainahum bil ma'ruf, iwapo wataridhiana baina yao kwa wema, musiwazuie kuregeleana. Fa idha nqadhat iddatul mar'a, likiisha eda la mwanamke, alati tamma tatliquha, mwanamke ambaye kumetimia kutilikiwa kwake, kuwatwa kwake, kupewa talaka, fala yahiqu lilwalii, si haki kwa walii, an yamnaaha, kumzuia mwanamke, min alaudati ila zaujiha, kurudi kwa mumewe, asabiqi, alochangulia, binikahin jadidin, kwa nikaha mpya. Katika Sahihi Bukhari volume ya 4 safha 1645, anil Hasan, kutoka kwa Hasan, anna ukhta Ma'qal ibn Yasar, kwamba dadake Ma'qal kijana cha Yasar, tolakaha zaujuha, mumewe kantaliki, fatarakaha, akamuacha, hata tanqadhat iddatuha, mpaka idalake likaisha. Tayib, fakhatabaha baada dhalika, akaenda kumposa tena, faaba Ma'qalu, Ma'qal akakata kumwozesha, fanazalat, ikawa sababu ya kuteremka aya hii 232 suratul Baqara, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwazuie kuolewa na waume zao. Tayib,
alikuwa mwanamume katika zama za ujahilia, akitaka kumuata mwanamke, basi humfanyia kila maudhi, humfanyia kila la kero na udhia, mpaka mwanamke kwa kero amue kumpa mali ili apate nafasi akujikomboa, amuate, si ukombozi uliowekwa katika sharia ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu kateremsha aya hii, wa idha aradtu mustabdala zawjin makana zawj, na mutakapo nyinyi kubadilisha mke pahala pa mke kutaka kuoa, wa ataitum ihdahunna qintara, na mukampa mmoja wao rundiko, rundo la mali, basi fala ta'khudhu minhu shay'an, musitukue chochote katika hao mali, atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, mwachukua ho mali kwa uovu, kwa uzushi na madhambi ambayo ni wazi sana. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa kaifa ta'khudhunahu, na vipi nyinyi mchukue yale mali, waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhi, na tayari mushatangamana na kuchungulia nasiri baadhi yenu kwa baadhi, kwa sababu mwanamume ashamuona na kumjua mwanamke yeye nzima alivyo, na mwanamke ashamuona mwanamume na kumjua yeye nzima alivyo. Sasa haya ni mambo ambayo yataka kudhibitiwa kisiri, mwanamke adhabiti, mwanamume adhabiti. Sasa vipi muwe mushafikia hadi ya kujua na siri? Kisha hapo hapo usahau yote hayo, wewe uondoke na kutaka kutukua mali yote ambayo ushampatia ni haki yake, na musha funguliana wazi wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katoa tabiri ya kuulizia kwamba sivyo mnavyofanya. Isitoshe, wa akhadhna minkum mithaqan ghaliza, na tukachukua kutoka kwenu ahadi, na wamechukua kutoka kwenu ahadi iliyo nzito kabisa, na mithaqi hii ni mithaqi ile ya tangamano, ya kuhalalika kilichoharamika kwa kuharamishwa, na kabla ya hapo ulikuwa hujuzuli cha kumgusa hata kuzungumza naye faragha. Leo sharia ikakuruhusu muko faragha na kwa mukafunguliana yote, basi haifai kwa mwanamume kutukua msimamo huo. Ni 20 suratun Nisa. Mwanamke katika zama za ujahilia, kana rajulu yakrahu almar'ata, mwanamume alikuwa akintukia mwanamke, fayumsikuha liyudhiaha, avyatanzuia tu kubaki naye kwa lengo la maudhi na kumuudhi. Allahu akbar, juu ya kuwa sharia imekuja kutupangia ramani maridadi na dira iliyo nzuri, lakini pia wako katika waume ambao lengo lao ni kuketi na wanawake, kuwadhalilisha na kuwachesa. Mpaka leo liko juu ya mapumzuri tulichorewa na Uislamu katika maisha haya. Au yudhara biha rajulan, au awe atathleta dhara dhiki kwa mwanamume, min akribaihi, katika akraba zake mume, tahtahu ukhtuhu, akiweko chini yake dadake, dadake basi aweko chini ya mwanamume katika karaba zake, au qaribatul lahu, basi mwanamume aje azushe maudhi na kero na wasu na tenge na tahanani. Sivyo, haya ni mambo yalopitika katika zama za ujahilia. Uislamu ukaja ukarekebisha, ukaweka mambo ya umaridadi katika maisha haya, ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha aya hii ya 231 suratul Baqara. Wa idha tallaqtumun nisaa,
na pindi munapowataliki wanawake, munapowaacha wanawake. Fabalaghana ajalahunna, wakafikisha muda wao wa kumaliza idha lao. Sasa faamsikuhunna bimaarufin, basi vashikeni kwa wema. Vacho kushikana hushikamana kwa wema, ndio amri ya Mwenyezi Mungu kuwapa amri wanaume. Waashiruhunna bilmaaruf, tangamaneni na wao kwa wema. Au sarrihuhunna bimaaruf, ama vacheni kwa wema. Na lisishtue dunia wala ulimwengu sibabaike kwa kumungu kusema vashikeni kwa wema na muvate kwa wema, linalofanana na talaka kuwa ni mara mbili, kushikana vacho washikane kwa wema na wakiachana waachane kwa wema. Hutoka suala kupitia kwetu sisi Waislamu, kushikana kwa wema kuna kuatana kwa wema. Kuko kuatana kwa wema, hujui wewe tu mpenda dhara, lakini jua Mungu asema wala tumsikuhunna dhiraran litaatadu, musiwazuie na kubaki na wanawake kuwashika lengo kuwapa dhara, kwa lengo kwa kutaka kuwafanyia wadui na unyama. Wa man yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, mwenye kufanya hilo hakika ameidhulumu nafsi yake. Bakara 231. Ndipo ikaja katika baadhi ya riwaya za Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema la dharara wala dhirar, hapana dhara la mtu kuidhuru nafsi yake wala kundhuru mwingine. Man dharra dharrahu Allah, mwenye kufanya dhara kundhuru mwenzake, Mungu naye atandhuru. Wa man shaqqa shaqqa Allah, na mwenye kuleta tabu uhalifu na uadui na mateso, na Mungu atampa tabu na Mwenyezi Mungu atampa mateso. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.